السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، وبعد، tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika siku hii ya leo, siku ya Jumapili ndani ya mwezi wa Dhulqa'da mwaka wa 1436 Hijria, tukiwa tuko katika silsila ya durus zetu zinazofungamana na ibada ya Hija na Umra. Ikiwa hii ni wiki ya pili ambayo tuendelea nayo katika kueleza yale mambo ambayo yanayotakiwa Muislamu kuyafanya wakati anapokuwa ni mwenye kuitekeleza ibada kama hii, kwani hii ni ibada kama ibada nyingine ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala aloziamrisha kupitia katika Qur'an na katika mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na ibada yoyote haitakabaliwi na kukubaliwa bila ya masharti mawili. Sharti ya kwanza, ili Muislam akubaliwe ibada yake mbele ya Mola wake, lazima iwe na al-ikhlas, aifanye kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, asifanye kwa ajili ya watu, kwa ajili ya kwamba na yeye aonekane kwamba amefanya, kwa ajili na yeye aonekane ya kwamba ankwenda, watu wote mtaani washakwenda, ambaki yeye. Kwa hivyo na yeye akatamani ende ili akirudi aitwe alhajj au hajjat. La, wewe wafanya kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na amali yoyote ambayo mtu haifanyi kwa ajili ya Allah, Mwenyezi Mungu hana haja nayo na hana haja na yule ambaye mwenye kufanya amali kama ile. Mojawapo ni ibada hii ya hija. Hawa wanaokwenda kuitekeleza ni wageni wa Mwenyezi Mungu, ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam alosema katika hadithi yake, alhujaji wal ummar wafdullah, mahujaji na wale wenye kwenda kutekeleza ibada ya umra, hawa ni wageni wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sharti ya pili ni almutabaa. Mutabaa ni kwamba ile ibada yako ambao utakuwa ifanya, maadamu ni ibada, lazima iende sawa kama Mtume sallallahu alaihi wasallam alifundisha. Na ndio ukaona hizi ibada Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akifundisha swala, aliwafundisha masahaba, mpaka siku moja akapanda juu ya mimbar akawaiwasali masahaba, akawamuona na akawaambia, sallu kama raaitumuni usalli. Akamuona sahaba yuwasali, alipomaliza ankana masahana masahaba wake kando, akaambiwa, akamwambia yule sahaba, irji fasalli fa innaka lam tusalli, rudi ukasali, baada hujasali wewe, na nsali na misali. Lakini akarudishwa. Kwa nini akarudishwa? Kwa sababu alisali sala ambayo Mola wake ilikuwa haitakabali sala kama ile na kuikubali. Ansali kimakosa, sivyo alivyofundisha yeye. Na vile vile katika ibada ya hija, lazima Muislam yoyote anayekwenda kuitekeleza ibada hii, lazima aijue na ajifunze kama vile Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyofundisha, na yeye mwenyewe alipoitekeleza akawaambia masahaba, khudhu anni manasikakum, khudhu anni manasikakum, jifundisheni kutoa kwangu mimi ibada hii yenu ya hija. Ahbab, ndugu zangu, kina baba na kina mama, sitaki kuanza nyuma tulipoanza. Nafikiri darasa ya wiki iliyopita ya Sheikh Zainul Abidin na darasa ya jana tumezungumza mengi ambayo yanayofungamana na ibada ya hija, umuhimu wa ibada kama hii, malengo ya Allah kuleta ibada kama hii, yule anayetaka kuitekeleza ibada kama hii ni yapi anayotakaniwa ayafanye kwanza kabisa kabla ya kuanza safari yake ya kwenda.
haya yote utaikuta katika, utayakuta katika karatasi ya kwanza yenye kueleza muongozo wa ibada ya umra na hija. Mbali ya kwamba kitabu alhamdulillah, kila mmoja katika sisi anacho kitabu kama hichi, tuasisitize mkifika majumbani mwenu, kisomeni kitabu kama hichi na nyaraka, ili mpate kufahamu yapi ambayo wewe wataka ni uyafanye kabla ya kuanza safari yako. Na tukufundisha na kuelezana tokea kutoka nyumbani kwako wewe mpaka kufika Makka na kutekeleza ibada, utafanya nini step by step. Nafikiri haya tunayozungumza, regeni tena katika darsa ambayo tulieleza jana na karatasi munazo, na inshallah kama mlivyoahidiwa ya kwamba CD zitatoka kabla ya safari, ya kwamba kila mmoja atakuwa na CD, utatia nyumbani kwako, utasikiza, utaona, na vile vile utasoma, itakuzidi kukuelekeza. Jana kulikuwa na mambo muhimu ambayo tulikuwa tusema tutataka kuyaeleza katika siku hii ya leo, nao ni kufungamana na ibada ya umra. Sisi kama nilivyosema jana ya kwamba tutotoka kwenda kutekeleza ibada ya hija, na hija kuna sampuli tatu za hija. Kuna hija inaitwa ifrad, kuna hija inaitwa qiran, na kuna hija inaitwa tamattu. Hatutaki kueleza, tutataka kwenda katika malengo. Sisi tufanya nini? Tuelekeze kwamba wewe watoka hapa wafanya nini mpaka utakapofika Makka insha Allah. Sisi tufanya hija yaitwa ya tamattu, na sampuli ya tatu ambao ndio katika hizi tatu bora kabisa ni hija ya tamattu. Na hija hii ya tamattu, kwa sababu nasema ya kwamba ili ujue wewe wafanya ibada sampuli gani, usiwe kwamba watu waenda hija na watu waenda wewe uko kwenye mkumbo, watu waenda na wewe waenda, waenda fanya nini hujui. Ya kwamba tuambiana sisi tuenda fanya hija, na sampuli ya hija ambayo tutakoifanya ni hija itwa tamattu, ni hija yaitwa tamattu. Kama nilivyosema jana bil asaf ya kwamba kuna watu ambao leo wenda kuitekeleza ibada hija, mnongoneza yule atakayekaa naye, ikiwa si katika grupu yako, shekhe wewe unafanya hija gani? Aminda hiji tu, wenda hiji vipi? Bewa toka hapa hujui unafanya kitu gani? Tusiwe namna hivi, lazima tufundishane, lazima tuongozane. Hija ambayo tuifanya sisi ni hija inaitwa tamattu, ni sampuli ya hija inaitwa tamattu, na ni hija ambayo kwanza kabisa tukitoka hapa tuafanya ibada ya umra, hatuendi moja kwa moja kufanya ibada ya nini, ya hija. Hija imefungamana na ibada ya umra, iko pamoja. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam asema dakhalatil umra fil hajj ila yawm al qiyama bal li abadil abad. Hija umra imeingia na imeingiana ndani ya hija. Kwa nini nakasema kama haya? Zamani Makuraish walikuwa wakiona ni jambo la makosa na ni jambo baya kabisa mtu kufanya umra ndani ya miezi ya hija, ilikuwa hawafanyi, ilikuwa hawafanyi umra ndani ya miezi ya hija kabisa. Wakija kufanya hija ni hija peke yake, wakiitakidi ni jambo baya. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba walipofika Makka akawaambia masahaba dakhalatil umra fil hajj ila yawm al qiyama, ibada ya umra imeingia ndani ya haji, hija na umra ziko pamoja jamani. Akawakhalif Makuraish wakati watu wa ujahiliya fikra ambao walikuwa nayo, akawaambia ila yawm al qiyama, na baadhi ya riwaya akaambia bal li abadil abad, bali milele milele milele. Sasa basi hivi ndivyo tutaitekeleza ibada ya haji. Tukitoka hapa tuende kufanya hija ya tamattu. Kwanza kabisa tutatoka hapa tukaenda Makka, tuenda fanya umra peke yake, halafu tutafanya haji. Sasa ndio tuingia katika mada ya umra. Tumesema ya kwamba mwanamume ya kwamba yeye wakati atakapokuwa yuko katika safari, bil ikhtisar, baada ya kuoga na kila kitu, atakuwa yeye amevaa shuka mbili peke yake, amevaa shuka mbili, izar na rida, ndani yake uvae kitu. Mwanamke yuwavaa nguo za aina yoyote,
muhimu avae nguo za stara na muhimu nguo atakazovaa zisiwe za mapambo. Kwa hivyo kwamba je, suala la kuvaa nguo nyeupe mwanamke katika haji kama mwanamume ni suala lipo? Hakuna. Hakuna hata kitabu kimoja. Mwanamke kisheria avaa nguo zozote, muhimu iwe ni nguo ya stara na muhimu isiwe nguo ya mapambo au akajitia mapambo. Mwanamume atavaa shuka zake mbili. Shuka ya juu ambayo ni izar na rida. Yachi maana yake izar kikoi na rida. Havai kitu. Aruhusiwa mwanamume wakati atakapokuwa yajitayarisha kuvaa zile nguo, ajitie manukato kwenye mwili wake, si kwenye ihram. Kwenye mwili wake, si kwenye ihram peke yake. Avaa zile nguo. Tuanza safari yetu. Na ukivaa zile nguo, shuka yako ya juu mwanamume utajifinika kisawa sawa. Huachi bega wazi wala sehemu yoyote. Wavaa shuka yako sawa sawa na kikoi na nguo yako ya juu, hali ya kuwa bega huliati wazi, wajifinika kabisa. Twenda na safari yetu mpaka Makka. Jana tunasema ya kwamba tutakapokuwa katika safari yetu, tukifika miqat. Miqat ni sehemu ambao kila miji ambao katika ulimwengu imewekewa sehemu yao. Ikifika sehemu hii ya miqat, hapa mtu atatiania. Kwa yule anaelekea Makka kwa ajili ya kwenda kufanya ibada ya umra au ya hija, haifai kupita sehemu kama hii bila ya kutiania. Hii ndio miqat. Bila ya kufanya nini? Bila ya kuhirimia au kutiania. Kuhirimia ni kupi? Ni kwamba wewe ukifika katika sehemu kama zile, unatakaniwa utoe nguo zako za kawaida. Uwe ushaoga, ushakata kucha, ushajisafisha. Mwanamume ushavaa nguo zako mbili na mwanamke ushavaa nguo zako za kawaida. Ukifika hapa miqat, usipite bila ya kuwa katika hali hii tuliyotaja. Na ukifika hapa, kabla ya kufika, ndio hapa yataka utiania. Miqat ni sehemu ambaye yule ambaye aliyokusudia kutoa katika mji wake kwenda Makka kutekeleza ibada ya hija au umra, akifika mahali kama hapa, lazima hali yake ibadilike. Nguo zako za kawaida hutovaa tena, utakuwa ni nguo zako mbili mwanamume, shuka na nguo ya juu. Mwanamke atavaa nguo za kawaida. Ukifika hapa watiania. Na hapa tutatiania sisi kusema labbaik Allahumma umratan la riya'a fiha wala sum'a. Hii ndio namna utakavyotiania. Ukishamaliza kutiania sasa hivi, ujijue kwamba wewe ushaingia katika ibada ya umra. Kwa hivyo wewe utakuwa huna ruksa tena ya kukata kucha, kunyoa nywele, kujitia mafuta mazuri, kutumia sabuni ya manukato mpaka utakapomaliza umra. Maadamu ushatiania, sasa kinachokupa sasa wewe cha kufanya hapa, ukishatiania hii katika karatasi iko, waanza kusema labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika lak labbaik. Hii yaitwa talbia, waitikia mwito wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwito huu Nabii Ibrahim alayhi salam, baada ya kuikamilisha nyumba ya Kaaba, Mwenyezi Mungu alimwambia awatangazie watu, awaite waje waitekeleze, waje waizuru na kutekeleza ibada hii ya hija. Wa adhin fil nas bil hajj yatuka rijalan wa ala kulli dhamir yatina min kulli fajjin amiq. Watangazie watu waje watekeleze ibada ya hija. Kwa hivyo ndio sisi tunapokwenda kutekeleza, twaitikia mwito wa Nabii Ibrahim, twasema labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika lak labbaik, innal hamda wan ni'mata lak wal mulk la sharika lak. Nafikiri inaandikwa hapo na maana yake inaandikwa. Tutaitekeleza, tutasoma talbia mpaka tutakapofika Makka ndani ya ndege. Tukishuka, tukifika Makka, sisi twaacha kusoma talbia, twende majumbani, tuapumzika. Pengine watu wanchoka, watu wale. Baadaye sasa watu watajitayarisha kwenda Makka kufanya hiyo umra katika Masjidul Haram. Kwanza kabisa lazima mtu awe na udhu. Hata mwanamke ambaye ana ada yake ya mwezi haifai kwenda Makka kufanya tawafu. Tawafu yataka mtu awe kwa tohara, awe ana udhu wake, awe yuko msafi kama mwanamke. Ni sharti ya kwamba mtu awe na udhu. Bila ya udhu tawafu haisihi. Kwa hivyo sasa tuendelea katika malengo yetu.
Tuenda mpaka katika Makka. Tukifika Makka sisi, tukiingia msikitini, tunapokuwa pale mlangoni, wanaume sasa itakuwa ni sunna kwa wao na ni wajib, hili bega lako la kono kulia kuliacha nje. Tusikitika kama tulikuwa tuwe na ihram, tuonyeshe namna ya kuvaa lakini tukaghafilika. Lakini Jumamosi ijayo tutakuja na ihram, tuivae tuonyeshe utaivaa vipi ihram yako. Kwa hivyo utavaa ile ihram yako, umvaa ihram yako mwanamume. Umfika msikitini, nasahau kitu. Jana tunsema wakati tunapotiania mwanamke ikiwa amvaa ninja hafai kuvaa ninja. Ataivua na gloves hufai kuvaa. Utazivua, utabaki na socks. Ikiwa atakujistiri, waweza kuwa na mtandio ukajistiri kwenye nyocho yako, haina tatizo. Tukifika pale Masjid al-Haram, twaingia kufanya umra. Bega lako la mkono wa kulia utaliacha wazi. Waliacha wazi mwanamume. Ukiingia msikitini, sio airport, sio nyumbani, sio wapi, la, jifinike shuka yako sawa sawa ya juu. Ukiingia msikitini, jamani, sasa tufanya umra, watu wote mabega yako wazi. Watu hata mabega yao wazi waingia msikitini. Twaje mpaka katika Masjidul Haram, ambao hapa ndipo kwenye hii Al-Kaaba tunaiweka mbele. Tawaf ni ibada ambao kuna tawaf ya umra. Na tawaf kuna sampuli tatu. Kuna tawafu al-qudum, tawaf ya kuingia ndani ya nyumba al-Kaaba, ambao ndio hii tawaf ya umra ambao watu waifanya mwanzo. Na kuna tawafu al-ifadha, ambao ndio tawafu ya hija baada ya kumaliza amali za Mina. Na kuna tawafu al-wadaa. Tawafu al-wadaa ni tawafu ya kuaga. Ukimaliza amali zako zote Makka, wataka kuondoka Makka kwenda Madina na hutorudi tena, au wataka kutoka Makka kwenda zako kwenu airport, usiondoke pale Makka bila ya kufanya tawafu al-ifadha, tawafu al-wadaa ya kuaga. Mtu ambaye ameruhusiwa katika tawafu al-wadaa, ameruhusiwa aweza asifanye, ni mwanamke ambaye yuwajitayarisha kwenda kufanya tawafu al-wadaa akapata ada yake, huyu amesamehewa. Lakini tawafu al-ifadha ni wajib. Kwa hivyo sisi tuingia Makka kufanya umra, tuanza na tawafu ya kwanza ambao ndio tawafu al-qudum. Tukishaingia Makka, tuweza kuingia na upande huu, tuweza kuingia na upande huu, tuweza kuingia na upande huu, tuweza kuingia na upande huu. Ghalib kuambia hivi, sisi binafsi group yetu kaida mara nyingi twaingia na upande huu, kwa sababu nyumba yetu iko upande huu sehemu za Jumaiza. Na tunapoingia twaingia na babu Bani Shaiba. Tukiingia tu twaingia mahali pa watu wanapofanya sa'i. Tukiingia mlangoni tutakwenda, mtakwendaona, tutawaona watu wafanya sa'i baina Safa na Marwa. Sisi twaingia moja kwa moja mpaka kwenye Kaaba. Tukifika kwenye Kaaba, tukiwa bega letu mwanamume usalieka wasi. Ukifika kwenye Kaaba, masahaba baadhi yake walikuwa wakisoma dua hii ambayo iko katika karatasi, muongozo wa ibada ya umra. Allahumma anta salam wa minka salam fahayina rabbana bis salam. Tawaf waanza vipi? Tawaf waanza kwenye hajarul aswad. Hivi ndio hajarul aswad ambao utaona watu wameizingira kila mmoja aibusu, kwa sababu siku ya kiyama mtume asema litakuja na macho mawili na litamshuhudilia kila ambaye alilolibusu kwa haki. Hajarul aswad, jiwe jeusi, asili yake lilikuwa latoka wapi? Asili yake latoka kwenye pepo. Lilikuwa jeupe kama maji ya theluji. Mushrikina wakalichafua kwa sababu ya shirki yao. Hadithi hii Sheikhul Albani amesahihisha katika silsila al-ahadithi sahiha. Kwa hivyo kama hii ndio hajarul aswad, ukifika katika hajarul aswad, hapa ndipo utaanza tawafu. Jana ninasema ya kwamba hajarul aswad sunna imma kulibusu, alafu kaeka mkono kalieka mkono kalibusu, au kulisujudia kama walivyokuwa wakifanya masahaba, usanifahamu eh? Au kulieka mkono hapa alafu kabusu mkono wako. Ikiwa itakuwa kuna zahma, basi utakaa mbali uliashirie. Na tabaan huwa kuna zahma. Haya yote tulianza kuyasema huwezi kuyapata katika siku za haji kabisa.
Mtume sallallahu alayhi wasallam alipomwambia Sayyidina Umar, ya Umar, innaka rajulun qawi fala tuzahimu an-nas fi al-hajar al-aswad. Umar, wewe ni mtu una nguvu, usende ukashindana na watu kwenye Hajar al-Aswad. Watu. Kwa hivyo kwamba sisi mtu anapokuja kutaka kuanza tawafu, kutufu al-Kaaba, anakuja mpaka kwenye Hajar al-Aswad. Utaona pale mahali ambapo watu walipokuwa wanzingira. Utasimama, utaelekea. Nyuma yako utaona taa za green. Pale kwenye taa za green ilipo ndio manake moja kwa moja penye Hajar al-Aswad. Wasimama hapa kwenye Hajar al-Aswad. Unsimama, bega lako la kulia liko tayari wazi. Huu upande huu bega lako la kulia la kushoto limeelekea mkabala wa Hajar al-Aswad. Wainua mkono wako. Wainua mkono wako waashiria wa uelekeza pale kwenye Hajar al-Aswad. Wasema bismillah Allahu akbar. Au wasema Allahu akbar. Hivi ndivyo utakavyoanza tawafu. Na tawafu baada ya umra waweza kufanya tawafu ya sunna. Unkuja Masjid al-Haram, wajisikia kufanya tawafu, wafanya tawafu peke yako. Waanza vipi tawafu? Wa tawafu yako utafanya kama tunavyofanya sasa. Wafanya bismillah Allahu akbar. Ni kitu ambacho cha dakika kidogo ambacho ukiakili utafanya mwenyewe. Bismillah Allahu akbar. Ukishasema bismillah Allahu akbar, sasa ndio waanza kuzunguka. Hapa ndipo utaanza kuzunguka. Utazunguka mzunguko wa kwanza. Ikiwa waanza kuzunguka, hakikisha una udhu wako, na wakati wa kuzunguka hakuna dua maalum. Waweza ukaleta dua utakazo, waweza ukaleta nyuradi utakazo, adhkari utakazo, au ukasoma Qur'an. Usijikalifisha ukapaa kitabu. Eh bwana, hichi kitabu ninakupa mimi, nilipokwenda hija nilikisoma. Kiweke kando shekhe hicho kitabu. Sijini si ya kujikalifisha. Ibada sisi twafanya kwa mujibu wa Qur'an na kwa mujibu wa mtume alivyofundisha, na yeye akatwambia khudhu anni manasikakum. Kama kungekuwa na dua ambazo maalum ya kusoma wakati wa kutufu au kila raundi ina dua yake, basi mtume angetufundisha, lakini haikupokewa. Wewe futa tasbih, lete adhkar, soma dua, soma Qur'an, jishughulisha na ibada. Hivi ndivyo utakavyokuwa wewe wafanya wakati unapotufu. Kwa hivyo ukianza tawafu bismillah Allahu akbar, waanza kutufu. Ukianza kutufu wewe, watufu huku wasoma adhkar. Subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illa Allah, Allahu akbar. Au wasoma Qur'an, au waleta dua. Watufu. Unatufu katika al-Kaaba huku, unatufu katika al-Kaaba, waleta ad'iya mpaka utakapofika tena kwenye Hajarul Aswad. Ukifika kwenye Hajarul Aswad pale ulipoanza, utakuwa wewe umezunguka mzunguko mmoja. Utakuwa wewe umezunguka mzunguko ngapi? Mmoja wa kwanza. Ukifika hapa, wasimama tena. Wafanya vile vile kama ulivyoanza. Wainua mkono wako juu. Waelekea kwenye Hajarul Aswad. Wasema bismillah Allahu akbar. Bismillah Allahu akbar. Waendelea tena, waanza tena mzunguko wa pili. Ukiwa wazunguka, soma Qur'ani. Lete dua kivyako, msabih Mwenyezi Mungu, lete istighfar. Hakuna kisomo maalum, narudia tena, hakuna kisomo maalum na ibada. Mtu haigi. Ukaona watu wafanya na wewe wafanye, ukaona watu 100, mmoja yuko mbele, mwawili yuko nyuma, Allahumma Allahumma inni, wengi mtakaoona. Lakini wallahi nawaambia, haya yote hatukufundishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hakuna dua maalum inayosoma katika tawafu. Sikizeni, msije mkahangaika. Hasa wanawake, mnapokwenda kuaga upo vitabu. Hatukua kitabu hichi, nenda kitabu hichi. Hichi watana na kitabu, weka kando. Akikwambia kitabu dua za tawafu kiweke kando, muitikie umweke kando. Dua za sa'i wachana nazo. Tawafu na sa'i, jamani. Mtu asome chochote anachojaliwa. Watakomba Mungu, muombe Mungu. Watakuleta istighfar, weta istighfar. Kwa hivyo wenda cha pili, wenda mzunguko wa pili. Huko leta istighfar. Wazunguka sehemu ya pili. Wazunguka sehemu ya pili. Huko leta ad'iya. Huko leta ad'iya mpaka unafika katika Hajarul Aswad.
ukifika Hajarul Aswad utakuwa umaliza mzungu kwa ngapi? Wa pili. Ukifika hapa ulipoanza wasimama tena. Waelekea tena Hajarul Aswad pale. Wainua mkono tena wasema bismillah Allahu akbar. Waanza ya tatu. Waanza ya tatu. Waleta huko wafanya vile vile. Waleta nyuradi zako, istighfar zako, dua zako, usanfam. Hivi ndivyo inavyokwenda. Sasa basi ndivyo utakavyofanya. Wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano. Ukifika hapa ulipoanza wasimama, usisahau. Waelekea pale kwenye Hajarul Aswad, wasema bismillah Allahu akbar. Eh? Wazunguka, ukifika tena pale ulipoanza wasimama, wainua mkono waelekea Hajarul Aswad, bismillah Allahu akbar, mpaka mara ya saba. Mara ya saba ukiwamaliza sasa hivi, ikiwa waja kumaliza ile mara ya saba, ukifika pale ulipoanza husimami ukainua mkono, la. Maadamu wasimamaliza saba, ukija kumaliza raundi ya saba, ukimaliza watoka. Ukifika hapa watoka, husimamu kayekea tena Hajarul Aswad, la. Tumfahamiane, utakuwa ushamaliza mpaka hapa tawafu. Sasa basi, hivi ndivyo tawafu inavyofanywa. Jambo la kwanza, mwanamume ikiwapata kuwa katika Al-Kaaba pale, hapana fujo, ni sunna mizunguko mitatu ya kwanza. Mzunguko wa kwanza, wa pili, wa tatu, mwanamume ni sunna ende haraka haraka. Mwanamume peke yake ni sunna kwenda wapi? Haraka haraka. Ikiwa patakuwa pana zahma na fujo, usikupige watu kumbo, tembea taratibu. Hiyo ya kwanza. Jambo la pili, wakati tunapofanya tawafu, wakati tunapokuwa sisi tunafanya tawafu, tunapozunguka, tukifika hii pembe hii, hii pembe mayona, ambao pembe hii imeshikana na pembe ya Hajarul Aswad. Hii pembe jana katika darsa tunsema kwamba ni pembe ambayo yaelekea upande wa Yaman, yaitwa rukno al-Yamani, yaitwa rukno al-Yamani. Ukimaliza pembe hii ndio wajaba kwenye nini? Hajarul Aswad. Wakati unapokuwa watufu kuanzia mwanzo mpaka mwisho, ukiwa huku wazunguka, wasoma dua zako, wasoma nuraji zako, ukifika kuanzia hapa, ukifika hapa sasa waja kumaliza raundi yako, kuanzia hapa mpaka hapa utakuwa ukisoma rabbana atina fi dunya hasana. Unapotufu siku zote kuanzia hapa haja hapa ruknu al-Yamani mpaka kwenye Hajarul Aswad, kila ukifika hapa tutakumbushana, na wewe kumbuka, nitakwambia mara ya kwanza hapa ndio ruknu al-Yamani. Jamaa tusisahau, rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Hii ni sunna, utaisoma hii mpaka utakapofika hapa. Ukifika Hajarul Aswad hapa ndio wasimama tena, wafanya nini? Wainua mkono, wasema bismillah Allahu akbar. Waanza tena mzunguko huku, waleta istighfar, waomba Mungu utakavyo, pole pole wewe mwanako wasoma, wasoma istighfar, wasema mpaka unapofika tena hapa katika ruknu al-Yamani. Ukifika katika ruknu al-Yamani hapa, kuanzia ruknu al-Yamani mpaka kwenye Al-Kaaba dua ni moja. Kuanzia hapa kwanza mpaka hapa utasoma dua zozote, utaleta istighfar, hakuna dua maalum, hakuna kitabu maalum, mpaka ukifika hapa, kuanzia hapa mpaka Hajarul Aswad, wasema rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Lau tasahau, ukija mkumbuka usafika kule, haiharibu tawafu yako, haiharibu tawafu yako. Hii ni sunna, ukiifanya wapata thawabu mara mbili. Kwa hivyo lau tasahau haina neno, lakini mtu aitekeleza sisahau kwamba nini? Ni sunna. Hivi ndivyo utakavotufu mpaka kumaliza. Tunseme ya kwamba ya saba, raundi ya saba ya kumaliza, ukija ukimaliza huji ukaielekea Al-Kaaba, la. Waje pale ya saba watoka. Hapo utakuwa ushamaliza tawafu. Hivi ndivyo namna ya sampuli ya kutufu. Tawafu mtu aja moja kwa moja mpaka kwenye Hajarul Aswad. Napenda kuambia wakati mwingine, wakati mwingine ukiingia kwenye Kaaba haram pale, huwa watu wanja. Huwezi kama waingia hapa wewe ukenda moja kwa moja mpaka hapa, kuna fujo, watu wazunguka. Ikiwa watu wanja sasa watakuanza tawafu, wewe anza na wale watu, zunguka na wale watu.
Tumfahamiane, wewe zunguka, usianze hapo, lakini zunguka na wale watu mpaka utakapofika Hajarul Aswad, utakuwa hujaanza tawafu. Wazunguka, ukija hivi utapigwa kumbo naweza kuumizwa. Wewe zunguka mpaka uje ulipate lile Hajarul Aswad. Ukifika kwenye Hajarul Aswad, wasimama. Muongozo wako ni pale utakapoona watu wengi au taya green, iangalie itakuwa iko juu hapo. Pale pale waje pale waanza kuinua mkono. Bismillah, Allahu Akbar. Hivi ndivyo waanza tawafu. Waanza kuzunguka ya kwanza, ukifika hapa tena ulipoanza, bismillah, Allahu Akbar. Ya pili, ukifika pale ulipoanza, bismillah, Allahu Akbar. Ya tatu mpaka ya saba. Usisahau, ikiwa mwanamume kutakuwa hakuna fujo ya kwamba mizunguko mitatu ya kwanza waweza kwenda haraka haraka. Ikiwa kuna fujo, tembea na dua, Rabbana atina fi dunya, kuanzia ruknu liamani mpaka hapa. Ukimaliza mwanamume, ikiwa ndio waingie wafanya tawafu ya umra, finika bega lako, finika bega lako. Lau wewe watufu na udhu wako, udhu wako ukatanguka, utafanya nini pale? Utakwenda kutoa kutawadha, ukija utaendelea pale pale ulipokuwa umeacha. Ikiwa ulikuwa ya pili, waendelea na ya pili mpaka kumaliza, huanzi tena upya. Tumfahamiane, hii ndio namna ya kutekeleza tawafu mpaka hapa. Kabla ya kwenda mbele, kuna swali. Naam. Naam. Unzungumza kisha baada ya ukaregelea alikuwa kidogo umesahau masala ya niqab kwa wanawake. Lakini jana nakumbuka ulizungumza masala ya open shoes. Sijui hili likuwa masala ya open shoes. Mwanamume aweza kuvaa viatu vyovyote ambavyo ni open shoes, champali au hata makubadhi. Eh? Na katika vitu vinavyoruhusiwa, aweza kuvaa saa. Waweza kuvaa miwani. Eh? Saa, miwani, ukanda wafaa. Lakini nguo yoyote ambayo iloshonwa ufai kuvaa. Mwanamume wavaa shuka mbili peke yake. Naam. Hivyo atavaa hiyo kanda mbili. Naam. Wakati akivaa ihram. Naam. Ikiwa atavaa nyumbani kwake ni hivyo hivyo. Naam. Ni hivyo hivyo. Naam. Taif. Umetuambia kwamba mzunguko wa saba. Naam. Ukifika pale kuashiria Jabal Aswad, husemi tena bismillah Allahu Akbar. Naam. Lakini ili Rabbana atina fi dunya hasanat utaisema hapa. Utaisema ukifika katika uno. Asante. Swali zuri hapa. Sheikh yauliza ya kwamba unsemi kwamba tunapozunguka mzunguko wa kwanza, ukifika kwenye Hajarul Aswad mzunguko wa saba ukiwamaliza, ile raundi ya saba ufika, husimami tena hapa ukasema Allahu Akbar, waondoka. Lakini je, ikiwa umfika ruknul yamani na waenda maliza, utasema Rabbana atina fi dunya? Naam, utaisema Rabbana atina fi dunya hapa. Lakini ukifika hapa, maadamu ndo wamaliza ya saba, husemi bismillah Allahu Akbar, wamaliza. Naam. Naam sha. Nauliza swali moja. Umesema kwa mtu anaweza kuvaa open shoes, uwezi kuvaa kitu chochote cha kuchona. Kama mtu wengine ana matatizo, wajua watu wengine wakivaa viatu hata open shoes wana matatizo ya kutoka majasho. Alafu kitoka majasho, vile viatu huwezi tembea uzuri, unakuwa kama unateleza. Sasa unaruhusiwa kuvaa kama kitu kama socks, ile ndio ina prevent unapata grip ya ile kiatu. Iwapo itakuwa hivyo, itakuwa ni jambo ambalo udharura na ubora utachinja. Naam. Naam. Atof. Nafikiri tumfahamiana. Kwa wanawake hakuna swali nafikiri. Au yako? Tayeb. Naam. Naam. Umezungumzia kuhusu masala ya kwamba utavaa ukanda. Yeye kwa mfano waweza kuvaa kitu ambacho pengine mfano ukanda, pengine umetia bidhaa zako muhimu ukazihifadhi ndani ikiwa huku na asema bwana ya kwamba je, kuhusu ukanda iko yafaa na namna kuvaa. Je, pochi la kuweka pesa wafaa kuvaa? Yafaa kuvaa. Inshallah.
Nafikiri tumeeleza kwa utaratibu hii tawaf namna unavyofanya. Na tawaf ni sunna mtu wakati wote kufanya. Baada ya kufanya umra, waweza ukaja msikitini wewe ukajisikia kufanya tawaf, ukafanya tawaf ya sunna. Utafanya hivi hivi. Na wakati ule ukioshamaliza umra utafanya na nguo zako. Utafanya na nini? Na nguo zako ambazo za kawaida ulizozivaa. Ukishamaliza kufanya tawaf, ukishamaliza kufanya tawaf, kitu ambacho kinachofuatia utasali rak'a mbili. Rak'a hizi mbili zaitwa sunnatu tawaf. Rak'a hizi mbili ni sunna kusali katika kwenye maqamu Ibrahim. Maqamu Ibrahim yana tumeleza ni mahali ambapo Mtume Ibrahim alayhi salam kulikuwa na athari ya nyayo yake. Alikuwa akisimama wakati alipokuwa akijenga al-Kaaba na Mtume Ismail. Hapa Mwenyezi Mungu anatuambia tuswali, fattakhidhu min maqami Ibrahima musalla, swalini hapa. Kwa hivyo ni sunna mtu aje hapa asali rak'a mbili. Ile athari sasa hivi kuna alama, lakini athari yenyewe iliondoka. Na utaona kwamba kuna dude la dhahabu, rangi ya dhahabu limewekwa pale na vio. Ile ndio maqamu Ibrahim. Lakini iko kando na al-Kaaba. Lakini wakati wa nyuma maqamu Ibrahim ilikuwa imeshikamishwa na al-Kaaba. Imeshikanishwa na nani? Na al-Kaaba sasa hivi hapa. Mpaka wakati wa utawala wa Saidina Umar ndio akaja akaiondoa, kwa sababu kulikuwa kuna msongamano. Hapa watu watufu, hapa watu waswali. Kwa hivyo ikaondolewa kama alivyosema al-Hafidh Ibn Hajar, ya kwamba ikawekwa kando kidogo, ikawa iko kando na kwenye al-Kaaba. Kwa hivyo ni sunna utakuja mahali hapa ukae kando usali rak'a mbili baada ya tawaf. Rak'a ya kwanza ni sunna kusoma suratul Fatiha na qul ya ayyuhal kafirun, na rak'a ya pili utasoma suratul Fatiha na qul wallahu. Lau hukuweza ukasoma sura yoyote haina tatizo, haiharibu tawaf yako. Lakini ikiwa waweza, soma sura hizi mbili. Na wakati ule ukiwa wewe ushamaliza, mwanamume ukishamaliza mguu kwa saba, finika bega lako usiliate wazi. Ukishamaliza bega lako aliata wazi unapotaka kuanza tawafu. Ukimaliza mzunguko wa saba, wafinika bega lako, kwa sababu unaposali rak'a hizi mbili wasali hali ya kwa bega lako lifanini usalifinika, na ndio hufunui tena mpaka kumaliza hija. Hufunui tena bega lako mpaka kumaliza nini? Hija. Usifungue bega lako na usione watu wamfungua na wewe ukafanya, tafadhali. Ibada ni watu kusoma, si kuiga. Wewe ukishafinika bega lako baada ile tawafu, hufunui bega lako mpaka umaliza nini? Hija, ndio kumkucha. Sasa hapa utaswali rak'a mbili, na ukiswali utaelekea al-Kaaba. Pale hakuna kibla, kibla ni ile al-Kaaba yako. Wasali rak'a mbili wamaliza. Ukimaliza rak'a mbili sasa hivi utakwenda kunywa maji ya Zamzam. Naam, swali zuri ya kwamba wasali baina yako wewe na al-Kaaba. Na lau kama itakuwa msikiti nje, utasali mahali popote. Siku za hija huwezi kusali hivi, lazima tuambiane. Kwa hivyo usije ukaniona kwamba ninawachukua nawapeleka mahali kando mkasali. Mbona wa ikiwa pana zahma pale mahali pa kutufu, na huwa kuna zahma, tabu sana kusali. Na wengine maswali lakini ni kuudhi. Wanazuoni wasema utaswali mahali popote katika msikiti, pale utakapopata nafasi utakwenda swali, na ukiswali utaelekea al-Kaaba, nia wasali rak'a mbili za tawaf, una udhu wako. Naam, tutaeleza hapa. Baada ya hapa tukishamaliza ya kwamba baada ya kuswali ukaomba dua, wenda kunywa maji ya Zamzam. Ni sunna kunywa maji ya Zamzam. Na maji ya Zamzam Mtume asema khairu ma'in ala wajhi al-ardh, maji bora katika ardhi maji ya Zamzam. Ma'u Zamzam lima shuriba lahu, maji ya Zamzam mtu iwana kwa nia, ikiwa wana maji yale yenye baraka, kama Mtume alivyosema, kwa nia ya shifa ya maradhi yako ulionao, Mungu atakupoza. Una mahali wewe una matatizo, jioshe mahali kama pale, oga nayo, kunwa. Na Mtume sallam asema tofauti baina ya mu'min na mnafiq. Mu'min anapokunwa maji ya Zamzam
Mnafik, wanafik walikuwa na istizai na maji ya Zamzam. Wanwa kidogo. Kwa hivyo wewe fanya bidii unapokuwa Makka wewe, uhakikishe wewe una maji ya Zamzam. Kama weza kutukua kigeleni chako, uko nyumbani kwako, wewe kuna Zamzam. Maji yako badala ya mineral water pia kuna Zamzam. Wewe wakati wote maji yako kuna Zamzam, ni dawa Mtume asema. Ni dawa na ni chakula na ni pozo, kuna Zamzam. Pale ukipale unapomaliza tawafu, kunwa ujitie kwenye kitwa, tukua mengine katika tupa, vendo kana nyumbani pia, ni aula. Ukimaliza kuna maji ya Zamzam. Sasa hapo unakuja mpaka kwenye Hajarul Aswad. Hapa kwenye Hajarul Aswad unaelekea kwenye Hajarul Aswad kama ambaye watakuanza tawafu. Wasema bismillah Allahu Akbar. Hapa tumaliza kazi. Kwa hivyo tunaonesha namna ya tawafu. Waanza vipi tawafu, wamaliza vipi. Tawafu kimaliza mwanamume afunika bega lako. Wasali rak'a ngapi? Mbili. Ukimaliza rak'a mbili kunwa maji ya Zamzam. Alafu warudi waje pale kwenye Hajarul Aswad. Wasema bismillah Allahu Akbar. Sasa ukimaliza hapa, watoka waenda kufanya sa'i baina Safa wal Marwa. Sa'i baina Safa na Marwa milima miwili. Wenda mpaka katika mlima wa Safa utauona. Ukifika karibu na mlima wa Safa, wewe kabla hujafika utasoma ile aya, inna Safa wal Marwata min sha'airillah faman hajja al bayta aw i'tamara fala junaha alayhi an yatawafa bihima wa man tatawwa khayran fa inna Allaha shakirun alim. Hii ndio aya utakayosoma. Ikiwa waona ni ndefu washindwa kuihifadhi, basi soma. Okay. Basi weza kusoma inna Safa wal Marwata min sha'airillah. Hii ni mfano wa kiti Safa. Ukifika karibu na Jabal Safa, ukishaisoma ile aya, wasoma maneno haya ambayo Mtume aliyosoma katika karatasi ya mwongozo wa umra yako na katika kitabu, nabda bima bada Allahu bihi. Mtume alisema nabda, tuanza kama alivyoanza Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu alianza na Safa. Waje mpaka katika mlima wa Safa. Wasimama. Huu ni mlima. Ukisimama waelekea kwenye Kaaba. Maana Kaaba huwa iko pande huu, waelekea. Zamani ulikuwa waiona, sasa huioni kwa sababu kujengwa hakujamalizika. Lakini waonesha kuna mshale, waonesha Al-Kaaba iko pale. Waelekea ile Al-Kaaba. Ukishaelekea ile Al-Kaaba sasa, waitizama huku sasimama, watakuanza sa'i. Watakuanza sa'i, waelekea kwenye Al-Kaaba, wasema sasa Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illa Allah wahdahu la sharika la. Lahul mulk wa lahul hamd wa huwa ala yuhyi wa yumit wa huwa ala kulli shay'in qadir. La ilaha illa Allah wahda أنجز وعدا ونصر عبدا وهزم الأحزاب وحدا. هيا ندو منينو نو ياسيما. وكيش ياسيما هيا منينو وتينو مكونو بكياكو. وتينو مكونو بكياكو. وكيو أميلكي الكعبة ساسا ولت دعا. دعا ولت قدر يدك بنتات أو ن ولت دعا بكياكو وجنبيا. وكماليزا كلت دعا كيش يدك النتات وأنزتين كسما لمنينو ياسيما. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده أنجز وعده ونصر عبده وهزم الأحزاب وحده. وكماليزا ولتتنا دعاء كما في المنز بكياكو دكا ملتاك. وكماليزا كلتا دعاء وأنزتنا الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده أنجز وعده ونصر عبده وهزم الأحزاب وحده. مرتات وكشماليزة مرتات ساسا وأندوكا وإلكيا كتك أمليم ومروى صفا إكهوكو مروى إكهوكو نكما 100 متر ni kama mfano tofauti ni nini 100 mita. Waondoka waelekea kwenye mlima wa Safa wa Marwa. Ikiwa wenda utaleta adhkari zozote kama katika tawaf, hakuna maalum.
Kwa hivyo ukiwaenda unaleta adhkari zozote, adhkar, aya, tasbih, kama vile vile kwa kitufu, unakwenda ukifika mbele kidogo, ukifika mbele kidogo, kuna taa za green utaziona ziko juu, kuna taa za green utaziona ziko nini juu. Ukifika kwenye taa za green, mwanamume peke yake, mwanamume peke yake akifika kwenye taa za green atakwenda mbio kidogo, atakwenda mbio kidogo. Mwanamke atatembea hendi mbio, mwanamume utakwenda mbio kidogo kama jogging, mpaka mbele yake utaona tena taa za green. Ukifika mbele kwenye taa za green utasimama, utatembea kwa miguu mpaka utakapofika kwenye Hajarul Aswad, mpaka utakapofika mlima wa Marwa, mpaka utakapofika mlima wa nani wa Marwa. Mlima wa Marwa ukifika utakuja tena mpaka mlima wa Marwa. Ukifika mlima wa Marwa utasimama uelekee kwenye Kaaba tena, kama ulivyoelekea Safa ulipokuwa waanza, waje mpaka hapa mlima wa Marwa, waelekea katika nini Makka kwenye Kaaba pale. Ukielekea kwenye Kaaba waleta dua kama vile ulivyoleta pale mwanzo, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la, lahul mulk wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir. لا إله إلا الله وحده أنجز وعده ونصر عبده وهزم الأحزاب وحده. وكماليزا ولتدوع بكياك كيسدك كمليتات وكماليزا وأنزتنا الله أكبر الله أكبر مبكى وهزم الأحزاب وحده. ألف ولتدوعتنا مريبين ألف ولتدوع إليه لمنز الله أكبر مبكى ميش. وكماليزا سيفي هابا نيو سيفي وتوكتنا مروى وجوابي Safa. Watoka Marwa watembea, huku ukiwa watembea waleta adhkari, wamsabih Mwenyezi Mungu, wasoma dua yote. Wenda ukifika mbele kule utaona tena taa za green kama ulivyoona upande huu wa Marwa wa Safa. Ndiani ikiwa kuna maji ya Zamzam, ukiwa una kiu nenda kanywe maji, alafu endelee, waje mpaka kwenye Jabal Safa, mpaka kwenye taa za green. Ukifika kwenye taa za green sasa hivi waanza tena kwenda mbio mpaka mbele utaona tena taa za green. Ukifika taa za green, mwanamume wasimama, wayatembea huko aleta adhiya zako mpaka wafika katika Jabal Safa. Jabal Safa. Sasa basi mzunguko wa Safa na Marwa, jana wanaume ninawaeleza wakafahamu, wanawake na nyinyi fahamuni, hii Safa na Marwa mzunguko wake wahesabu vipi? Kutoka Safa mpaka Marwa ni moja, na kutoka Marwa mpaka Safa tena ni mbili, na kutoka Safa tena mpaka Marwa tatu, na kule nne, tano, sita, saba, sio? Kwa hivyo waanza hapa, ukitoka hapa kwenda kule hisabu moja, ukitoka Marwa waje huku Safa mbili, saba utamalizikia kutoka wapi? Safa kwenda Marwa. Hivi ndivyo inavyohesabiwa katika hii sa'i, sawa? Kwa hivyo ya kwamba sa'i kwa ufupi, ya kwamba kitu ambacho labda kiweza kukuninia ni hii dua. Ukishahifadhi hii dua na kujua namna ya kuanza waelekea kule, Allahu akbar mara tatu, na nionyeshe kama nilivyofanya hapa. Ukimaliza waondoka waenda wapi? Marwa. Mwanamume baina ya taa mbili za green, ukifika taa kwenye taa ya green waanza kwenda mbio. Usitembee, labda uwe ni mgonjwa, una matatizo ya guu au nini, lakini ikiwa ni mzima utakwenda mbio mpaka kwenye taa za green. Ukifika taa za green za mbele wasimama, huendi mbio kule mpaka kule, si marathon hapana, wala 100 meter bio, utakwenda utaanza kwenye taa za green mpaka taa za green za mbele. Ukimaliza wasimama, watembea mpaka kule mwe. Hivi ndivyo mtu anavyofanya. Na jana ninasema hizi dua lau kutakuwa pana zahma hata mara moja waweza kufanya. Yani mara moja vipi? Ukaja hapa ukasema Allahu akbar Allahu akbar, ukimaliza ukaleta dua, ikiwa pana zahma ukafanya mara moja hii dua, ikafanya nini mara moja, ukatoka ukenda Marwa ukaleta mara moja, hivi waweza ukafanya. Ukiwa umaliza utakuja mpaka wapi? Jabal Safa, utaleta zile dua tena, wamaliza mzunguko wa saba. Ukimaliza mzunguko wa saba huendi tena Marwa ukasimama, ni kama tawafu. Ukimaliza mzunguko wa saba sasa hivi waondoka, ukishaondoka utakuwa ushamaliza sa'i,
utakuwa ushamaliza nini? Sa'i. Utakuwa umfanya umra, tawaf, na usafanya nini? Sa'i. Ikiwa wafanya umra ya kawaida, siku za kawaida, ukimaliza sa'i, utanyoa kipara kwa mwanamume. Lakini ikiwa wafanya hija ya tamattu, ikiwa tunafanya hija, na tufanya hija ya tamattu, wakati wa kunyoa, tutapunguza wanaume nyele kitu kizima, unyoe kipara. Tutapunguza nyele, lakini hutonyoa nyele zote. La, utafanya kasru, kupunguza tu kitu kizima. Mwanamke atanyoa kidogo nyele zake, hapunguzi, atanyoa kidogo na makasi. Na vinyozi wako pale nje. Kwa hivyo utapunguza tu mwanamume nyele uonekane kama mpunguza, kunyoa utanyoa siku ya Eid. Sasa ukishamaliza hii sa'i, ushamaliza saba, watoka ukishanyoa, basi utakuwa wewe ushamaliza umra, waweza kuvua nyumbani, utaoga, utavua nguo zako za ihramu, utakuwa uko huru kufanya lolote. Ushamaliza umra. Ushamaliza nini? Umra. Hivi ndivyo umra inavyofanya. Ukishamaliza sa'i, wenda nyumbani, waoga, wavaa nguo zako za kawaida, uko huru kufanya lolote sasa hivi. Fanya lolote, uko huru. Hapo utakuwa ushamaliza umra. Hapo utakuwa ushamaliza nini? Umra. Sasa ilobaki, tuangojea mpaka siku ya tarehe nane, siku ambao watu wanaanza ibada ya hija. Sasa basi, unapokuja msikitini Makka, mtu ataka asipoteze wakati wake, afanya ibada, swala zake swali pale, swala moja yoyote katika msikiti wa Makka laki moja. Kwa hivyo jitahidi yako pale, na vile vile ikiwa umkuja una wakati, waweza ukafanya tawafu ya sunna. Tawafu ya nini? Sasa, lakini tawafu ya sunna haina sa'i, ni tawafu peke yake. Mimi nakuja msikitini baada alfajiri kisha swali, nataka kufanya tawafu, mtatufu, si lazima ihram. Wafanya tawafu kama nilivyoonyesha mwanzo, ukimaliza swali rak'a mbili, basi tawafu ya sunna. Lakini huwa ni sa'i baina Safa na Marwa, ni tawafu ya nini? Ya sunna. Fanya utakavyo. Kwa hivyo baada ya hapa tutakuwa tushamaliza umra, tusafua nguo zetu, tutangojea mpaka tarehe nane. Hija ni siku sita. Ibada ya hija yatakuwa siku ngapi? Sita. Tarehe nane, tarehe tisa, tarehe kumi, tarehe kumi na moja, tarehe kumi na mbili, na tarehe kumi na tatu. Hija ni siku sita. Hapa itakapokuwa tumaliza umra, hija bado. Hija ni siku ngapi? Sita. Hija yanza tarehe nane, yaitwa yaumu tarwiya. Alafu tarehe tisia yaitwa yaumu arafa. Alafu kuna tarehe kumi yaitwa yaumu nahari, siku ya idi. Alafu tarehe kumi na moja na kumi na mbili na kumi na tatu. Hizi siku tatu zaitwa nini? Yau ayamu tashriq, ayamu. Au kwa jina jingine pia, siku hizi tatu ina kila moja ina majina lake. Tarehe kumi na moja yaitwa yaumu lqarri, kwa sababu ni siku ambayo wale mahujaji wako Mina. Tarehe kumi na mbili yaitwa yaumu nafri lawal, na tarehe kumi na tatu yaitwa yaumu nafri thani. Lakini tarehe kumi na moja, kumi na mbili, kumi na tatu kwa jina jingine yaitwa ayamu tashriq, ni haramu kufunga. Taib, tarehe nane ndo inakuwa ibada ya hija yaanza. Tumaliza na tutarudia tena haya wiki itakokuja hapa hapa, lakini tueleza hija yaanza tarehe nane. Ikifika siku ya tarehe nane, utafanya kama vile ulivyofanya nyumbani kwenu ulipokuwa toka, wajisafisha, wakachakucha, waoga, wavaa ihramu zako mwanamume, wajitia manukato. Mwanamke ukimaliza umra wavaa niqabu yako, ukisakata nyele. Siku ile ya tarehe tisia, tarehe nane ambayo yaumu tarwiya dhulhijja, asubuhi Makka utaoga pale pale hotelini kwako uliko, halafu utafaa nguo zako, utahirimia na pale pale Makka ulipo utatiania hija. Ukiwa pale pale hoteli utatiania, utasema labbaik allahumma hajjan la riya'a fiha, la riya'a fihi wala sum'a, labbaik allahumma hajjan. Pale ndio utatiania. Pale wapi? Pale nyumbani Makka. Ukisatiania
utwatu wataelekea Mina nje ya Makka. Nafikiri tutaraji safari yetu kwa tarehe 11, sio Sheikh? Tarehe 12 Jumamosi, tarehe 13 insha Allah, Mungu akitaka haya akiisahilisha safari yetu, tarehe 13 asubuhi saa 3 tutakuwa na ziara ya kwenda kutembelea hizi sehemu za Hija na sehemu zingine za athar katika Makka. Tutakwenda kuonyesha Mina, tutakwenda mpaka Mina. Tukifika pale Mina tutashinda siku ile asubuhi mpaka jioni tutalala. Sasa pale Mina sala hizi haziswaliwi kama tunavyojua. Tukifika pale Mina, sala ya dhuhuri, sala ya dhuhuri badala ya kusali rak'a 4 tutasali rak'a 2, hatuchanganyi. Adhuhuri badala ya rak'a 4 huwa watu sunna sala rak'a ngapi? 2. Al-asri badala ya kusali rak'a 4 watu sala rak'a ngapi? 2 wakiwa Mina. Magharibi 3 na ishai ni 2. Tukiwa Mina sala zote za rak'a 4 tutasali kwa wakati wake, lakini hatusali 2 2, tutasali ngapi? Hatusali 4, tutasali ngapi? 2. Halafu baadaye tutalala pale mpaka siku ya 2. Siku ya 2 itakuwa ni siku ya Arafa tarehe 9, na masala ya Arafa tutaeleza khutba itakayokuja Ijumaa wiki ijayo inshallah. Watu watatoka asubuhi, jua likitakapotoka watu waende Arafa. Tukifika Arafa kule, bil ikhtisar, tutakaa Arafa kule mpaka jua kutwa. Jua likitwa maghrib ikishaingia, pale tukifika pale Arafa wakati wa dhuhuri, tutachanganya baina dhuhuri na al-asr. Kutaadhiniwa watu wasalia dhuhuri rak'a 2, alafu kukimiwe tena sala watu wasali asr rak'a ngapi? 2. Kinyume na Mina, Mina adhuhuri tusali kwa wakati wake, lakini rak'a ngapi? 2. Lakini pale wapi? Arafa tuachanganya sala. Mpaka hapa nafikiri tutakomea, tumfahamu namna umra na wafanya insha Allah. Wiki ijayo tukija tuanza moja kwa moja kueleza hija, na itakuwa si siku ya umra. Umra tushaimaliza, itakuwa sisi tuanza na hija, na hija na sisi mpaka mwisho. Hapa ninaigusia tu ya kwamba wiki ijayo insha Allah tutaanza ya kwamba vipi utahirimia pale Makka, utatiania na mpaka kumaliza hija yako biidhnillahi. Haya ndio tuliwafikiwa katika siku hii ya leo kueleza, na insha Allah atakaobakia tutakutana siku ya Jumamosi ambayo itakayokuja biidhnillahi, ambayo itakuwa ni darasa yetu ya mwisho, kwa sababu Jumamosi tutamaliza darasa. Jumapili tutaeleza kidogo, lakini tutarajia tutakuwa na Dr. Ashraf, daktari wetu ambaye atakakuja kuzungumza masala yanayofungamana na siha na masala ya haji. Naam. Naam. Nasema ombi langu kabla haijafika pengine hata kama Jumatano, hizi CD tukipata tu kwa muhimu sana tuziregelee kuziangalia. CD. Especially pia ya leo. Maana yake ndio ina umuhimu zaidi hata kushinda hizo. Zote zina umuhimu. Najua zina umuhimu, lakini unajua practical watu wanaelewa zaidi kuliko hata theory. Ndio maana hata attendance ya theory ile wiki iliyopita ilikuwa ni kidogo kuliko leo, ni practical. Sio unaona watu walivyojaa. Sasa ningependelea ni kabla kufika Ijumaa, at least Jumatano, kama tutakuwa tumepata hizo CD. Nasema kama mfano, kama mtu ana matatizo ya high blood pressure, na yeye ana dawa zake anatumia kila siku tembe moja. Sasa unaweza kuzibeba hizo dawa kenda nazo, ama waweza kubeba dawa yote? Waweza kubeba dawa yako yote, hai kusema masala ya haji. Waweza kubeba dawa yako yote, Salim? Na
kufuatana na dua ambazo umesema tuziseme pale, kama utakuwa umeziandika, waweza kuwa na karatasi ukawa soma hiyo dua pale, kama hukuweza kuihifadhi kwa moyo. Na hii dua ambayo ya Safa hapa, swali ni kwamba je, ikiwa mtu hakuweza kuhifadhi, aweza katika karatasi? Waweza Shafa. Muhimu ya kwamba utekeleze. Na utakuta ajabu, utakuta baadhi ya watu wengi hizi dua wasome. Mtaona mtu waja hivi, akija yuaja mpaka hapa, asema Allahu Akbar alafu enda zake, Allahu Akbar alafu enda zake. Na wengine utakuta aja mpaka mlima wa Safa, akija afanya hivi. Usanifahamu kama ambaye apungia watu mkono aaga mtu. Bali siku nyingine niliona watu katika Safa, kisa ninakiona miaka nyuma kidogo, kweli kabisa Safa na Marwa watu waja wengi, waume na wanawake, huku wapiga makofi na wakimbia la ilaha illa Allah Muhammadu Rasul, wengine wapiga mbinja msikitini. Naam, haya kwa macho yangu. Na mmoja anshika iPad awapiga namna hiyo, mwanamke huyo atembea nyuma na iPad awapiga namna hiyo, awapiga na huku apanake aimba la ilaha illa Allah Muhammad, wapiga mbinja. Na hivi ndivyo walivyokuwa Makuraishi wakati wa nyuma wakifanya. Sasa ya kwamba mtu ibada, ndio tukasema kwamba ni lazima uijue, maadamu ni ibada, kuwa serious na ibada. Wewe ndafanya, watarajia nini? Watarajia urudi nyumbani kwenu kama siku ulipozoea na mamako. Watarajia na wewe watu watakaosimama Arafa. Mtume asema Mwenyezi Mungu ametoa dhamana, kila atakayesimama Arafa akitoka pale ansamehewa madhambi yake kabisa. Lakini ni wote la, ni yule ambaye alokwenda kweli kule akakwamba yeye endafanya ibada kwa sawa, akataka msamaha, akafanya sawa vile alivyofundisha Mtume sallam. Naam. Ha, Sheikh Ali. Naam, nasema kama kuna mtu alikuwa na mazoea ya kufunga Jumatatu na Alhamisi, alafu sasa tushamaliza umra, yawezekana kufunga? Aseme ya kwamba mtu ana ada na mazoea ya kufunga Jumatatu na Alhamisi, akiwa yuko Makka aweza kufunga? Naam, aweza kufunga hata zile siku ambazo za kumi la mwanzo za Dhulhijja za kufunga, isipokuwa siku Arafa. Mtu ambaye aliyeko hija siku ya Arafa hafungi, Mtume hakufunga. Waweza kufunga, lakini ikiwa itakudhoofisha mpaka ikufanye kwamba wewe usifanye ibada, bora kula. Wewe uko mahali utafanya ibada nyingi na thawabu nyingi, kula upate nguvu baba, ufanye ibada kwa kweli, fanya tawafu. Naam, kunywa maji ya Zamzam kisawa sawa, haina haraka. Naam, kina mama jamani, basi kina mama kuna swali? Naam, kuna mama kuna swali? Ha, naam, niulize swali. Naam, la ndiko? Ha, sawa. Naam, ha. Hapa ulisema kama utafanya sa'i, kama kuna ile dua utasoma mara tatu, lakini kuna hii ambayo iko katikati, hii ambayo ya binafsi. Sasa hii binafsi ni kama itakuwa mara mbili, alafu ile ya sa'i ile ambayo ya jumuiya itakuwa mara tatu. Ndo kuelewa kwangu, sijui kama nimefahamu ama. Kuna hii dua ambayo tuisoma kati, hii ambayo tuwasoma ile ambayo tumeandika kwenye kitabu, alafu kuna ile ya binafsi mwenyewe asoma. Sasa ile ambayo kwenye kitabu bima itakuwa mara tatu, na vile ulivyoeleza hapa, na hii nyingine ambayo ni ya binafsi itakuwa mara mbili kama ulivyoeleza. Ndio hivyo ama, ama itakuwa tatu tatu zote? Naam, ndio. Sasa ndio hivyo, iko sio? Naam, hapa swali ni kwamba fadhila za kufanya tawafu ya sunna. Naam, tawafu ya sunna ina fadhila nyingi sana, na ni una ubora kwa sababu ya kwamba ile ni swala, na pale niko katika mahali pa nini, mahali pa ibada. Kwa hivyo tawafu ya sunna ina fadhila, kwa sababu ikiwa tuambia kwamba tawafu ni kama sala, isipokuwa mtu aweza kuzungumza, tabaan malipo ambayo atakayopata mtu ni makubwa. Na ndio ukaona maswahaba na wema waliopita walikuwa wanapokuwa Makka wakithirisha kufanya tawafu,
Kwa hivyo wewe ukishafanya tawafu yako ya umra, usingoje mpaka tawafu al-ifadha ukimaliza haji na tawafu al-wadaa. Waweza kuja Makka angalau ukawafanya nini? Tawafu wewe. Aponye tawafu zako, ibada zako. Unaamka saa 8 za usiku unkuja msikitini. Unsali sala zako za witri na tahajjud ukimaliza, waanza tawafu yako. Au ungojea baada al-fajr wafanya tawafu wako. Makini kabisa. Wapata fadhila. Ni jambo ambalo lina fadhila. Naam. Ustadhi, mtu ambaye ashafanya haji. Naam. Sasa atakapomfanyia pingine mzazi wake, inakuwa vipi? Tayeb. Mtu ambaye ashafanya haji atakapomfanyia hija mzazi wake, aweza kumfanyia? Aweza kumfanyia mtu ambaye ni wake au mtu yoyote. Aweza kumfanyia. Na yajuzu kufanya haji kwa niaba ya mtu. Lakini sharti yule ambaye anayefanya haji awe yeye mwenyewe ashahiji. Na yule ambaye manake anayefanyiwa awe amekufa mathalan, hakuweza kuhiji, watoto wake wamhijia, alikuwa hana uwezo, au ni mgonjwa kabisa kiasi cha kwamba hawezi kupanda kipando cha safari akafika Makka, aweza kufanya nini? Kufanyiwa. Tayeb. Naam. Ani swali langu ni kwa baada ushafanya tawafu kimaliza, sema kurudi msikitini, kwa uweza kufanya lolote, utakuwa uko free. Yani free ya vipi sasa hivi? Yani kwa wakati ulipokuwa umevaa ihram, ukati zile ngoza, ukatiania, ulikuwa mambo mengine uwezi kufanya, uwezi kukata kucha, uwezi kunywa nyele, uwezi kujitia manukato mazuri, uwezi mpaka umalize ibada yako. Lakini sasa ukimaliza umra waweza kufanya hayo. Naam. Naam. Sasa hapa kuna swali kwa kidogo, yani baada ya hiyo uwazi ni kwamba kama walivyosema sasa waweza kufanya kila kwamba waweza ukaoa. Hapo ndipo. Naam. Swali ni kwamba waweza ukaoa au waweza mtu ikiwa ankona na ahali yake akatangamana na ahali yake waweza. Lakini unapokuwa katika ihram uwezo kuoa, uwezo kutangamana mtu na ahali yake tendo la ndoa mpaka umalize ibada ya umra. Ukishanyoa waweza kufanya haya, waweza ukaoa, waweza ka nini ukafanya tendo la ndoa iko mtu na ahali yake. Naam. Swali jingine hapa laja kuhusu masala, je, nauliza kuhusu kudunga sindano kuepukana na maradhi, lakini naona upande wangu si kudunga, je ni lazima? Haya ni masharti ya serikali. Kudunga sindano ni masharti ya serikali, wala si masharti yanayofungamana kidini na ibada hija. Ukidunga kwa sababu ya kwamba wewe kujikinga na maradhi, hapana ubaya, ni uzuri. Lau mwenye majiona kwamba si lazima, si lazima, wala haina mafungamano yoyote upande wa kusihi ibada na upande wa kutosihi ibada. Nafikiri jamani naam. Tayeb, swali ni kwamba je, mwanamke ambaye atakuwa anatafuta tembe za kula ili azuie asipate ada yake mpaka hija, wanazuoni wasema kitendo hichi ikiwa mlazima ende kwa daktari ambaye ni mwaminifu ambaye ajua hali yake. Ikiwa zile tembe zitakuwa zina madhara akizitumia, zitamletea madhara, basi itakuwa ni haramu kwake yeye kutumia. Na hali hii mtu aweza kufanya haji katika hali hii, kwa sababu ya kwamba kwanza kabisa mtume alipotoka Makka Madina kuja Makka kufanya umra, kufanya hija, akifika ndiani Sayyidina Abu Bakar radhiallahu anhu alikuwa na mkewe Asma bint Umais, antoka na tumbo ya mimba ya miezi 9, akifika karibu na Dhulhulaifa akazaa, akawa na nifas, akaenda akamuuliza mtume la kufanya, akamwambia. Akatoka mtume na msafara wake, akifika karibu na Makka bibi yake Bibi Aisha akapata haidh. Kwa hivyo mtume akamfundisha namna ya kufanya. Kwa hivyo manake haina katizo katika nini ibada. Utangojea mpaka utahirike alafu ndio ufanye nini tawaf na umra. Lau ya kwamba waona kwamba dawa zile
hazitokuletea madhara, daktari akwambia siha yako zendana na dawa hizi, basi la mania, kama alivyosema ahlul ilm. Naam, nafikiri tumaliza na darasa yetu itakokuja wiki ijayo, ndio darasa ya mwisho. Na ikiwa nafikiri tunazo namba zenu za simu, ikiwa Mwenyezi Mungu antuwafikia zile CD ya kwamba zimpatikana mapema kabla ya Jumatano, basi tutawapigia simu, mtazipata insha Allah taala, ili muzidi kuninio. So na wale ambao hawajapiga sindano na vitabu vya sindano wafanye bidii ya kunazo, na wale ambao hawajanunua ihramu wanunua ihramu zao waweko nazo, watu wajitayarishe safari biidhnillah. Ihram zauzwa Adam Traders pale au hapa kwa Mbwana, Mbwana Radio Service hapa. Kuna nini? Kuna mahali pa uso. Naam Sheikh Mnyaji. Ihram zauzwa pale Faya, duka la vitabu Adam Traders, au hapa kwa Mbwana pia. Na ni rahisi ya kwamba manake waweza kule ukenda ukanunua pale kwa Mbwana, kuna maduka pale ya vitabu, kiuliza ya wa Somali ya wa Hindi utakwenda nunua inshallah. Hapa Port, Old Port. Naam. Naam. Darasa ya mwisho ni wiki ijayo. Darasa ya mwisho ni wiki ijayo. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم. اللهم ارنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. وصلي اللهم بارك على محمد وعلى اله وصحبه وسلم. سبحانك اللهم وبحمدك، اشهد ان لا اله الا انت، استغفرك واتوب اليك.